Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Bongo Money. Basi leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia ni namna gani unaweza ukakuza YouTube channel yako kutoka 0 subscribers mpaka ukafika 1000 and plus subscribers. Basi kuna vitu vingi sana vya kuzingatia kama unavyoona tukiambatana sambamba. Basi kama ni mara ya kwanza kabisa unaweza kutazama channel yetu ya Bongo Money ambayo inatoa mafunzo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia wewe kujiongezea kipato. Basi usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya like pamoja na comment ili watu wengi, pamoja na kushare ili watu wengi waweze kupata video zetu. Basi kuna secret to grow YouTube channel au siri za kukuza channel yako iweze kukua kwa haraka sana. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu ili uweze kupata subscribers wengi sana, lazima kwanza uwe channel yako iwe imepangiliwa vizuri. Mpango wa channel uwe vizuri. Hapo ninapozungumzia mpango wa channel, ina maana channel yako iwe imepangiliwa vizuri kwenye mfumo wa kuanzia kwenye cover page, ile channel iweze kumvutia yule mtazamaji, lakini pia channel yako iwe na mpangilio mzuri wa videos ambazo umeweza ku-upload, lakini pia jina lako liweze kuwa ni rahisi na linaloeleweka. Kwa mfano Bongo Money, kwa ni mtu moja kwa moja anavosikia au anavoona Bongo Money, moja kwa moja anakuwa anajua kabisa kwamba hii channel inakuwa inazungumzia kitu gani. Kwa hicho ni jambo la kwanza, hilo ni jambo la kwanza ambalo litakusaidia wewe channel yako iweze kutambulika kiurahisi na uweze kupata subscribers wengi. Lakini jambo la pili, unatakiwa channel yako iwe ina specialist title au ina specialist content au nick, yani iwe imebase kwenye jambo fulani. Labda channel yako inafundisha masuala ya kifedha, kwa mfano Bongo Money, au channel yako inafundisha tu masuala ya tiba kama ni tiba tu, au channel yako inazungumzia masuala ya habari, basi iwe ni habari tu, usiweze kuchanganya. Hiyo itakusaidia wewe sana kupata wafuasi au subscribers wengi sana, kwa sababu tayari utakuwa umebase kwenye nick moja. Kwa inakuwa ni rahisi wewe ya kupata subscribers wengi ambao watakuwa wanahitaji hiyo huduma ambayo unaitoa kupitia channel yako husika ambayo umeweka. Labda hizo ni channel ya mapishi, basi watu wengi sana ambao wanapenda kujifunza mapishi watakuja direct moja kwa moja ili waweze kusubscribe channel yako. Basi utajikuta mwisho wa siku umepata subscribers wengi sana. Jambo la tatu, na uweze kupata subscribers wengi, lazima uwe unafanya arrangement nzuri ya titles ya content zako. Unapokuwa umecreate content au umeandaa kazi yako, lazima uwe unaweka zile tunasema content writing au content statements ambazo zinakuwa zinaeleweka, ambazo mtu akitafuta labda jinsi ya kupata kazi online au jinsi ya kupata kazi kwa haraka, kwa mtu anapokuwa na search ile, inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata content yako na kuweza kuangalia video zako na kuweza kusubscribe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana pia kuweza kupata subscribers wengi au kupata subscribers wengi na ukasababisha account yako ikaweza ku grow from 0 subscribers to 1000 and plus subscribers. Ikawa ni rahisi zaidi kwa sababu ya hilo swala. Lakini jambo la 4 na pia ni la msingi sana ambalo linataka kusaidia wewe kupata subscribers ni muonekano wa thumbnail au picha mbele ambayo inakuwa kwenye video zako. Lazima uhakikishe kwamba picha zako za mbele zinakuwa zinaweza kuvutia watazamaji ambao wanakuwa wanaangalia, ambao tunaita viewers. Kwa viewers wakiwa wanavutiwa na thumbnail zako ambazo unakuwa unaziweka kwenye video zako, inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata subscribers wengi au wafuasi ambao wanakuwa wanapenda kuangalia channel yako kutokana na vitu vyako kuwa smart au kuwa na mpangilio mzuri. Utafanya channel yako iweze kukua kutoka kwenye 0 subscribers to 1000 and plus. Basi bila kupoteza muda, kama ni mara ya kwanza unaangalia channel yetu, usiache kusubscribe pamoja na kucomment. Ziko sababu nyingi sana ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukuza channel yako, lakini pia kuna mambo kama vile settings ambazo hizo zinasaidia pia kufanya channel yako iweze kuonekana, nazo pia zitakuweza kukusaidia au kuboost channel yako ipate subscribers wengi ukilinganisha na channel ambayo haijafanywa setting. Lakini pia kama ukihitaji msaada wa kufunguliwa channel uweze kufanya, kwa sababu YouTube channel siku hizi ni biashara na unahitaji
kuifanya na umekosa msaada, basi hapa Bongo Money tutakusaidia kuweza kukufungulia channel, lakini pia kukufanyia setting ili channel yako iweze kuonekana, uweze kupata subscribers wengi na uanze kulipwa moja kwa moja, kwa sababu pia YouTube channel ni moja kati ya biashara ambao watu wanalipwa in terms of dollars, wanaweza kutoa in terms of shillings, wanatengeneza kipato na kuendesha maisha kupitia channel. Kwa kama unapenda huduma yetu, aidha unataka kukuza channel yako, unataka kuhakikisha kwamba channel yako ipo katika setting nzuri, au ndo unaanza kabisa, basi usiache kuwasiliana nami. Mawasiliano yangu hapo kwenye description hapo chini, ambapo utaweza kusaidiwa moja kwa moja na utaweza kusolve matatizo yako au changamoto yako ambayo unakutana nayo kwenye channel yako. Utaona channel zingine zimekaa muda mrefu na hazijafanikiwa kupata subscribers, kwa inakuwa ni ngumu sana kuhakikisha kwamba channel zina grow. Basi hapa tupo kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Nisiwe na mambo mengi sana, nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa video zijazo.